Lizzie, mukitaka kwenda na Jude, I don't give a share and don't give a fuck. Akikuchagua, akuchague. Ala, kizungu bala manzangu. Mtutu wa mabwana everywhere. Sasa manzi wa Nairobi? Poa. Hi, manzi wa Mombasa. Hasalama. So, huyu ni manzi wa Nairobi, huyu ni manzi wa Mombasa. Of course, this is Jude. Sasa Jude? Niko poa sana. Hey, so historia leo, kama vile mnaona, mnaenda bash ama? Bash gani? Jude, kwa nini wote mmeva white? I was taking her for dinner. So, yes, you jamie tokeleze wapi? Jamie tokeleze. Mtu wangu. Ui, wani mtu wa Jude? Ya, tara shanikana, eh? Ushaza kunikana, eh? Ah, basi ni mtu wangu. Usha anza kupio pressure. Hapana. Kwa nini unacheka? Asi ni wanatu venya metishio tu. Shida ya Jude na kwanga week sana. We? Jude. Wewe unasema umetishiwa tu hapa. Hajanitishia. Huyo ni mtu wangu kabisa. Eh. So una feel like wote ni wangu. Wote ni wako. Wote ni wangu. Watu wote. Eh, kama? Hebu angalia hizi mwili. Are you sure hautaitwa ambulance? Kwa nini? Mimi uweze oni na mimi by the way. Unaweza kaa na moja. Hapa uweze sema hapa kwa kamera. Yeah. Ani watu wangu anjiko. She's my love. Na, so we like you are okay sharing Jude na huyu. Mimi mwanzo Nairobi sijui tunaulizana nini. Mwanzo tunafuatana eh? Yaani juzi tumetoka kwa Jones na Silver. Sasa hivi tumekuja kwa Jude. Ah, bala ishaingia. Tazama na huwa Mombasa. Sasa mimi Mombasa ni issue. Ini usu na anything kitu ya kwanza. Juu yeye ndo alinifuata kwa Jones Silver. Nikamwachia. Unaona? So mimi Jude mwenye ndo alinikujia. So yeye, nile, yeye, tuseme yako na zile guards za kukatia, machali wenye wana nikatia. Unaona? So, mimi siye tutanipata nikikatia chali, kitu ya kwanza. Siye ndo anajua kenye amenifuatia, ameona nini kwa mwili yangu. So, tulia goje mwanaume wa kupate, akwambie nini anataka. Ngoja. Hey Jude, nilikutafuta? Mimi ndo nilikutafuta. Asante, shasema. Hasa mwanzo Nairobi, chunga kidomo chako pole. Mimi. Basi mbona mnaongelesha na vibaya? Ebu kwanza usinishike. Ebu wata wazi unirushe, sawa. Sasa acha nikuulize. Jude aliniambia ni mwanzo wa Mombasa alimtafuta. Saa hii, anasema ni alimtafuta. Mimi nilimtafuta. Ningekuwa kwa hata pia alikuwa anataka, si ati ni hivyo pia alikuwa anataka. So huwa alikuwa anakutaka? Alikuwa anataka pia yeye na mimi nilikuwa namtaka bado. So wewe kwa nini ulikuwa unataka Jude na unajua Jude anakuanga na manzi wa Nairobi? Yeye mwenyewe alisema manzi wa Nairobi anamcheza. Akasema hamtaki tena yule manzi ana wanaume wengi huko nje anagawagawa tu kama mchele. Maribua CV hapa. Mimi mwenyewe nagawa kama mchele. Hata chura yuruka. Sawa. Mimi na yeye, ye different ni gani? Kila mtu kula mchele na anashiba. Chura ni gani? Ikuwe ni chokora, ikuwe ni nini, ikuwe ni uchafu. Iko wapi? Hapo. So, I don't deal with churas. So, nani ndo chura hapa? Si yeye. Nani? Manzo wa Mombasa. Uwezi muita chura hata wewe. Mbona muita chura? Nivurute nywele for more information. Mbona huwa nakuita chura? Ndio nashangaa nikaa shemlalia tayari. Nimekulalia ama nimekurukia wewe? Labda umenikurukia. Ah basi lala hapa chini kurukia. Rukia kisho kinitachura niko radhi unitechura. Kaa tare nishakudinya. Mimi uweze nidinya juu na nini mboro? Mimi mwenyewe niko na mkundo huko na mkundo unaniambia nini? Kwani una firo mkundo jamani? Kusumbuana hapa tafadhali acheni kusumbuana sawa. Jude, kama mbona umewaleta hawa wote wawili hapa na unajua clearly? Okay, huyu nilikuwa na huyu. Sasa huyu sijui ametokelezea wapi. Ananifuata hata kama tunapendana lakini yeye kunifuata si. Yaani makubwa haya. Ushaanza sema nimekufuata eh? Umenifuata juu kitu ya kwanza nitoka na huyu na gari kwa nyumba. Huyu sijui alilala wapi by the way. That's why mimi nashindwa. It's state security. Yeah, sasa like ananifuata sana na sipendi hivyo. So because clearly hapa mimi naona umeweka beef kati yao wawili. Sijawekea beef. Sijasema wa fight, sijasema mimi nataka tu wa like wa kwetu na peace, like mimi sitaki wakosane kabisa. Peace na nani? Sina mazoea wa Mombasa. Sa una expect mtu aseme ati najiforce kwako, you tell me to make peace. Na wewe ndo unaleta issue yote. Kama
uwezi tosheka na kuma moja, ungeongezea pia mwingine. Sijasema sitosheki na mtu mmoja, lakini okay, mimi nampenda wewe na kupenda, so mko equal, sieti hakuna mtu wako ako the same na mwingine. Mimi nawapenda nyinyi wote, tuko equal, tuko equal aje, nawapenda nyinyi wote, tuko equal aje. Hebu sema, how can we be equal? Because mtaro zinakuanga na mtu zinakuanga different. Au ina maana yako ni tofauti? Ha, makubwa haya, sijui tuone kama ni kubwa ama ni ndogo. Umesikia? So mimi nawapenda nyinyi wote na you are like something, the same thing mbele yangu, sawa? Unaweza tuambia like something the same thing? Eh, nasi like no, na wewe by the way unaongea sana mazoezi. Navaa ati mimi ndio nitavaa initoshe. Unaona? Nani kwa msimu mbaya white? Hakuna, uje ni mimi nivae white. I'm the one niliamua nivae. Sasa nataka kumaanishaje? Mimi nataka kumaanisha ruka hiyo side nyuko. Amekwambia ukuje side. Naweza enda, kwani unafikia anafanya nini hapa hata wewe? I'm begging you, mimi si begging love, I don't force love by the way. Unataka Juda kuja hii side? Akija ni sawa, lakini sasa itabidi tu achague mmoja. Juda, chagua utakaa hii side ama unakuja hii side? Mimi napenda wao wote. Na kama watakubali kukaa pamoja, mimi nikichagua manzi wa Nairobi, niko sawa. Kichagua manzi wa Mombasa, I'm okay with it. Sina issue. But si wana Juda ni my day ones. No. Shen kwambia. Na huyo by the way ndiye alikuwa first love. Huyu ametokelezea tu juu. Watu wana dating for 10 years na wanaachana. Unaona? Na wanaanza new life, wanaenda kwa mwingi? Kwa mwingine. Me second be two ladies one man. Wewe, mimi nikauliza manzi wa Mombasa, hivi wewe ulikuwa unajua wako pamoja but umekujuka ukakuwa katikati yao sasa? Vile ambavyo utasema sawa, lakini vile ambavyo mimi najua ni ya kwamba manzo wa Nairobi alikuwa akimcheza Jude, naye akaja akanitongoza akaniambia mimi nina manzo Nairobi nimeachana naye. Manzo yanicheza sana na vibonge mabonyenye kule nje, ushapata? Hasa mimi wakati nilijua ameachana sawa, mimi nikasema sawa. Manzo pia mimi namridhisha, akisema simridhisha atakuwa anadanganya. Jude anasema namcheza, yeye anajua Jude sasa yako na wasichana wangapi? Ajui. Mimi ndo ninajua. Na mimi ndo ninakaa na yeye, najua. Unaona? Ni wapi? Kwa nyumba ya kunguni tayari. Umesikia? So, mimi sijui. Anakuongelesha. I don't listen to fools. Okay, sawa. Basi sasa hiyo nyumba ambayo unasema hiyo, nilikuja. Jude, mwambie. Kuba nilikuja sikuja. Ulikuja. Thank you. Sasa nilienda huko na kumwambia kunguni ambazo zilinikula huko. Ha? Yani Jude alinambia, jamani maskini. Jude mwenyewe alinambia, sikiza. Jude mwenyewe alinambia, yule mwanamke ameleta kunguni kwa hii nyumba sana. Ndio maana hii nyumba iko hivi. Lakini usijali baby, tutaitengeza, tutaiosha. Nikamwambia tutanunua ile dawa. Hiyo dawa ulisema inaitwa vipi ile dawa kunguni? Kukumbuki tena hiyo dawa kunguni. Inaitwa nini hiyo dawa ambayo ya kunguni? Inaitwa vipi hiyo dawa? Hiyo dawa akasema tutanunua dawa tunyunyunzie kila mahali ndio nyumba iwe nzuri. Iwe nzuri, hamtakitana yule mwanzo ana kunguni. Sijui anatoka wapi kule vishimo kula na mimi kunguni na wanyonya damu. Nawape mapenzi ya damu. So, sisi wenye tuko na kunguni. Usiwahi dharau mtu atijua mapenzi tumnamuita kunguni. Na ajeni kushautiana by the way. Kama by the way, mimi sijui nimekuja hapa kufanya nini. Na sijui hata nimeitwa nifanye nini. Mbona malizia wewe usiende kokote, malizia hizi stories zishie hapa. Simalizi, mkitaka kwenda na Jude, I don't give a shit and don't give a fuck. Akikuchagua, akuchague. Ala, kizungu bala mwanzangu. Mtutu wa mabwana everywhere. By the way, mali tunaona tukifikishana sijioni kama tutakuwa pamoja. That's why niko na decide to have manzi wa Mombasa. Sijui kuambia umchukue, unagoja nini? Unagoja kwanza kitu ya kwanza wewe unakuwa gana sijui nitahitaji umalaya ama ni nini? Okay. Kijana huku. Hapo sasa. Wacha nikwambie, malaya eriye anajua kujiuza na anapata pesa na analisha familia. Na malaya anabebanga mimba na anazaa. Sawa. Sasa wewe familia gani ambayo umeilisha? Watoto wageni ambao unawalea? Sijui. Kwa mimba yake kama ujui. Mimba gani hii tumbo? Mimba ya nani? Hii tumbo toka Januari mpaka Disemba tumbo ni ile. Bado unasema mimba. Kwani mimba jiwe? Mimba nini ya ng'ombe? Jodi, kwani una hata siku hizi mimba za ng'ombe za kubibwa mwaka mzima na nusu? Balaa ishaingia tayari hapo. So kama huyu basi atakubali hivyo, like Mr. Stanford tena. Ngoja hata before uendelee. Nimemsamehe sana by the way. Umesema uko na ball. Siende mimi naweza lea. Kuna ball ya nani?
Sinia Jude, kwa lini ya nani? Jude walikuwa na Joy story, because mimi naisikia. Niliachia kama mabesti zako ananiambia ametoa. Alikuwa sijui kama kuna hiyo usahia mama alitoa juu alisema atatoa. Mimi niko nayo. Na kutaka kurokea manzo ya Mombasa ni sawa. I don't have issues. You're not feeling bad? I'm not feeling bad. I'm okay. Wacha mwanaume anaendanga place ni kutamu. Place hakuna sukari ni chumvi. Anaendea place kuna sukari. Naona. So aruke place kuna sukari achane na place kuna chumvi. Haina tatizo wewe kama una mimba za mimi nitalea. Juda ma vipi? Kwa tayari kumlelea mtoto huyo. Lakini hapo, na wasiwasi kwamba hana lolote. Hana mimba wala lini. Yon kama ni ya ngombe yo. Asanti kwa kunita. I'm leaving. Niko na place ya kuenda. Sikia sasa. So, umekasirika. Wapi? Kwa wababas, wabongine huku wanazuranga nao, sijua wapi. Hapo sasa usha sema. But let me ask you Jude, kwa nini unataka kukua na wasichana wawili? Okay. Mimi huyu by the way sit na, like, na mtaka gasana. Lako kwa, uyo unakuambia sijuu malaya nini... Ananibwengi sana. Mara alali kwa nyumba, mara sijui nini. Najua mimi siongei, nimenyamaza. Let the two couples talk. Wakati lili kwa nyumba analango wapi? Na kwao ni mbali. I'm ditching your father. Shia uko, shetani. Wacha tuende. Na manzi wa Mombasa sasa mtakuwa pamoja? Tutakuwa pamoja. Mimi hata nimeshinda mimi. Nishashinda mimi tayari. Jukti ya kwanza. Yana kwambia mahaba mba na mpa. Mimi sasa vile naongea, lakini siwezi kuwa na yeye tena. I'm tired. Mapenzi ambayo nampa huyu kijana, yule manzo Nairobi haizi. Sasa atulie tu. Aendelee kuwapea wale mabonyenye wake vibaba kule wa babaz. Na wewe kwani hautaki hao babaz because of the money? Siwataki. Mwanzo nina pesa zangu. Ushapata. Jude pia ana pesa zake. Kila mtu ana kazi yake. So fadhali tushughulike na maisha yetu. Mwanzo kule nje ukitafuta utatafuta magonjo. Ushapata. Sasa mimi wacha nikae tu na huyu Jude. Ndio hivyo. Jude si unapenda mamanzi? Mimi nawapenda sana. Sasa officially I'm here. Mm-hmm. So sasa officially utakuwa na manzi wa Mombasa. Yeah, utakuwa na manzi wa Mombasa. Na wewe manzi wa Mombasa sasa because manzi wa Nairobi amekasirika ameenda. You guys mlikuwa mabeste before ama hatujawahi kuwa marafiki. Ushapata tumeshikwa maadui mpaka saa hizi. Na tena simpendi. Yaani nakwambia namchukia yule mwanamke. Nikiweza mshika hivi niweza yaani nakwambia niweza mbonda bonda. Aniache. Sasa hapa ambako nimefikia kirudi hapa tena atalijua jiji. Mwanzo simwachi nafasi. Na venye mapenzi ya Mombasa nasikia ni raha. Raha kabisa. Ni raha kabisa. Kuliko ya huku Nairobi. Hii ni mbaya. Asha kubali. So wacha, ameenda. Nimeona, ameenda kabisa. Shaende. Mina msikilia nene uruma. Itabidene juu kitu ya kwanza, sahi hata sijui ameenda wapi. Like, ako tu. Wacha tu aende mali ataka kwenda. Yule mwanamke anapeana, ushapata. Yaani anapeana. Hichi kidude. Yaani yopeana ni kama chakula. Yaani anagawa tu. Hata yaani huyu kijana hata alikuwa na shida. Sasa hata angalau ashanipata mimi. Amisto mchezo mimi ni wake tu. Yeah. You guys tell me what you think of this. Your beef ya manzo wa Nairobi na manzo wa Mombasa na Jude hapo kwa hiyo mix. What do you feel about the situation? That's been it from me and as always giving up should never be an option. Bye.